Asante sana katibu mkuu. Sasa ndugu vijana, nilipewa mada mahususi nije nizungumze nanyi kuhusu mchakato wa maridhiano na katiba mpya. Nini wajibu wa vijana? Kama unavyoona kauli mbiu inazungumza katiba mpya ni msingi wa katiba mpya. Sasa ndugu viongozi, nitaanza kwa kuchokoza kidogo mada hii kwa maswali, na nitaomba nianze na kipengele cha maridhiano. Na ninaamini kwamba nyinyi vijana ndio injini ya chama. Nyinyi vijana ndio mtakaosaidia chama kufanya uamuzi wa busara kwenye hili jambo linaloitwa maridhiano, na mna wakilishi wenu kwenye kamati kuu ambayo ni mwenyekiti wenu wa chama taifa. Sasa nianze tu kwa kuhoji kwamba tunapozungumzia maridhiano tunamaanisha kitu gani? Tunamaanisha nini? Kumekuwa kidogo na tatizo la uelewa wa wananchi juu ya dhana hii ya maridhiano. Lakini jambo la pili, tofauti kati ya maridhiano na mazungumzo. Lakini tatu, mchango wa maridhiano au mazungumzo kuelekea mchakato wa katiba mpya. Sasa nitaenda mifano ya baadhi ya wenzetu ambao walipitia madhila kama ya kwetu ya mwaka jana Oktoba. Nchi nyingi ambazo zilipitia matatizo kama ya kwetu zilipitia michakato mikubwa ya aina tatu. Mchakato wa kwanza ilikuwa ni kuundwa kwa tume ya ukweli na upatanishi, yaani the Truth and Trust Reconciliation Commission. Tume ambayo inakwenda kukaa kujadiliana na hatimaye kuja na ukweli wa masuala yaliyotokea. Jambo la pili, tume ilishatoa taarifa kwa maana ya mapendekezo. Huwa kuna hatua zingine mbili kwenye hatua hiyo. Hatua ya kwanza ni kama tume inapendekeza watu waliokutwa na hatia kwenye tume ile ama wachukuliwe hatua za kijinai ama samehewe, wanaita kitaalamu amnesty. Kama mkiamua kuwasamehe, pia kuna msamaha wa aina mbili. Kuna conditional amnesty and unconditional amnesty, yaani msamaha wa masharti au msamaha usio wa masharti. Hatua ya tatu, kisha maliza hapo, kwa mfano mnachagua tunasameheana, basi tunakaa mezani kuanza kuzungumza. Hapa kwetu tuliopo njia kidogo tofauti. Tulianza na option ya kuunda tume maarufu kama tume ya Chande, ikaenda ikachunguza viini, visababishi, vyanzo na kadhalika, ikapeleka taarifa. Tume ikasema kwamba yenyewe singependa kusema ni akina nani waliohusika kwa sababu haikusikiliza. Tukaunda tume ya pili maarufu kama tume ya Jajirila, ambayo mwana juzi imezinduliwa, na kazi yake kubwa ilikuwa sasa hii itakuwa ni kwenda kuwasikiliza wala ambao huenda tume ya Chande aidha ni mataja au kuhusisha moja kwa moja na zile vurugu za Oktoba 29. Sasa tunazungumzia maridhiano, ndio mada yangu kubwa. Sasa nyinyi kama vijana wa chama ndio wajibu ndio pamoja wa kuwasaidia akina Jusa namna gani chama chenu kichukue saidi gani, kwa sababu kumekuwa na shida kubwa sana ya na wengine chama chenu kuonekana kama kwa wananchi hakieleweki sana. Lazima mwambie kwenye hilo. Sasa nyinyi ndio vijana, ni kama huko kwenye umma huko wa Tanzania, ni kama wananchi hawaelewi, kwa sababu ACT mara nyingi imekuwa ni sehemu ya maamuzi mbalimbali. Kwa mfano hii swala la maridhiano ambalo linaonekana kama kwa watu waeleweki, mara kadhaa chama chetu kuonekana kuwa sehemu ya maamuzi haya, mazungumzo haya na hizo discussion mbalimbali. Sasa kwa mfano ukiangalia sasa hizi chama chetu cha ACT Wazalendo
kimeingia makubaliano ya mazungumzo kule Zanzibar na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na bahati mbaya kwamba mwanzoni kama vile wananchi pia hawakuelewa, Mheshimiwa Jussa, ni kama wananchi walikuwa wanajua mkisha saini ile makubaliano tayari inaingia serikalini, lakini wananchi wakaona mmesaini makubaliano, mkapiga picha pale, lakini serikali ile moja ya kitaifa bado haiundwi. Nikampigia simu kiongozi mmoja wa chama kutaka ufafanuzi, kwenye saini makubaliano kwa nini hamuingia serikalini? Akaniambia kwamba ile makubaliano haikuwa na nia ya kuingia serikalini, bali ilikuwa ni njia ya kuanzisha mchakato wa kwanza kuzungumza rasmi. Sasa hiyo ndio vijana ndio wenye kazi ya kufanya hiyo, wanaita advocacy. Ndio na kazi ya kuja chama chenu kuwaelimisha wananchi wa Tanzania kwa mazungumzo yale au hafla ya kusaini mazungumzo haikuwa na lengo la kuingia serikalini, bali kwa muda mrefu chama chetu kilikuwa na malalamiko kadha wa kadha. Je, mifumo ya uchaguzi Zanzibar? Je, mifumo ya utawala wa sheria, haki za binadamu? Sasa mlikuwa mnaingia kwenye mchakato wa kuanza mazungumzo, sio kuingia serikalini. Sasa masuala haya ndio mengine huku nje wananchi nikawa ndio mwingine hawaelewi. Yaani hamfahamu zaidi. Sasa jukumu la vijana nyingi na nondo kwenda kuwaambia wananchi kwamba chama chetu sio Wazalendo haiko pale Zanzibar kwa ajili ya kugawana madaraka, bali iko pale Zanzibar kwa ajili ya kusimamia maslahi ya wananchi kwa uchaguzi ulio wazi. Ni jukumu namba moja la vijana kuyasema hayo, kwa sababu kwa nje wanajua mmesaini ili muingie serikalini. Ni kazi ya hivi vijana, au vijana viongozi wa mikoa wote mbao kuambieni wananchi kwamba chama cha Wazalendo hakiko Zanzibar kwa ajili ya madaraka, kipo Zanzibar kwa ajili ya maslahi ya Wazanzibari na wananchi kwa ujumla. Swali la msingi linakuwa, na nitawaachia swali kama mtalijibu baadaye hapa, lakini swali linakuwa ni je, serikali ya Chama cha Mapinduzi ina nia ya dhati, ina utashi wa kufanya mazungumzo na vyama vya siasa? Yaani nyinyi kama chama cha siasa, nyinyi kama vijana, mnapotembea pote tulipo, swali ambalo mtakuwa mjiulize ni je, serikali ya CCM ina nia ya dhati, ina utashi wa kisiasa wa kufanya maridhiano ya kweli, au danganya toto ya jaribu kulengosh wananchi? Mkisha pata jibu hizi na majibu la kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ina utashi huo, ina nia ya kweli ya kufanya mazungumzo ya maridhiano kwa wananchi yenye uwazi na uwajibikaji, kama jibu ni ndio, hapana, maamuzi ni ya kweli vijana wa chama cha Mapinduzi na majibu. Mimi nawaachia maswali. Serikali ya CCM ukiangalia kuanzia viongozi wa juu mpaka chini inaonyesha kuwa na huo utashi wa kisiasa, ina nia ya dhati ya kufanya mazungumzo ambayo kweli yana lengo la kwenda kubadilisha mifumo ya kisheria ya uchaguzi ya nchi hii, au mtakuwa mnaingia kwenye mazungumzo na CCM, mnasaini manyaraka, alafu uchaguzi unaopata yatokee yale, halafu salamu utakuja kwa viongozi wa chama kama ACT inatumika na watu fulani. Jukumu hili namba moja la kwa vijana, sio akina Jussa na watu wengine, ni kazi yetu vijana kuongoza hawa wazee kwa serikali ya CCM ina nia hiyo. Jambo la pili, katiba mpya. Mimi nitatoa mwelekeo, chama chenu kifuate mwelekeo upi kwenye swala la mchakato wa katiba mpya. Tunafahamu historia, sitarudia, lakini kwa tulipofika sasa hapa, kwa tulipofika hapa sasa hizi, tunatokaje hapa? Tuna nyaraka kama 4. Tuna katiba ya sasa inayotumika, tunaenda rasmi ya Warioba, katiba pendekezwa na mapendekezo ya tume mbalimbali ambazo zimeshauriwa kuundwa na marais. Zote zinazungumzia umuhimu wa uanzishwaji wa mchakato wa katiba mpya. Swali linakuwa tunatokaje hapa? Mimi nitashauri ACT na nyinyi vijana mtembee na njia hiyo. Kwa sasa tulipofika sasa hizi hapa, 90% ya bunge leo sasa ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mkiamua kuchagua njia ya bunge maalum na katiba
katiba, ajenda nyingi za wananchi ambazo sisi tunaziamini zitakwenda kukwama bungeni. Tunamwona katika Mheshimiwa Ado, mara nyingi tunamwona bungeni anapambana kupigania wananchi, lakini wachache ndio yeye anaambiwa kaa chini ndio maisha. Swali linakuja, tukiamua kuchagua na ile mti ya bunge la katiba, tutakuta 90% wa bunge walioko ndani mle ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa masuala ya muhimu yanayogusa wananchi, masuala ambayo nyinyi mnayaamini kama vijana wa ACT, hayatapitishwa, yatakwama. Swala la pili, tulipofika sasa hivi hapa ni kwamba tuna katiba pendekezwa. Je, tuende kwenye kura ya maoni? Katiba ile ndio kura itumike? Jibu ni kwamba katiba ile pia haina ukubalifu wa kisiasa kwa wananchi. Kwa hatuwezi kwenda kwenye mchakato wa kura maoni kwa katiba ile pendekezwa, kwa sababu inakuwa inaitwa political legitimacy. Hiyo element haina. Tunafanyaje sasa? Mimi nashauri kama wakili, kama mtaalamu, na ndio nyinyi vijana mtembea na hiyo agenda. Kwanza, mchakato unatokea, mchakato wa kisheria. It's a purely legal process. Hili lifanyike, na kwanza ni kwamba serikali ya system kupitia baraza la mawaziri iandae mswada wa marekebisho ya katiba kwa ile sheria ya mwaka 2011. Kwa la kwanza kwa ndio kulifanya nyinyi vijana wa Wazalendo ni kuishauri na kuitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi haraka iwezekanavyo kwenye bunge la mwezi wa 9 iwasilishe mswada wa marekebisho ya katiba mpya ya mwaka 2026. Hilo la kwanza. La pili, kwenye mswada ule utakaopelekwa bungeni, masuala muhimu, kwa sababu ukienda kama ulivyo hawa kina Ado machache utakwama. Uanzishwe mchakato wa mazungumzo nje ya mfumo wa kisheria. Masuala ambayo yanagombaniwa, masuala ambayo yanabishaniwa yakubalike nje. Na tukienda bungeni sio sasa, tayari wabunge wa sisi wanafahamu masuala mengine ambayo ni muhimu yanakubalika nje. Kazi ya bunge inakuwa ni kupitisha ule mswada ili upate uhalali wa kisheria kwa mujibu wa sheria. Lakini tukipeleka mswada bungeni bila kuzungumza nje, wabunge wataka kuuliza wengi, tutakwenda kuhamia kule. Tutauli kama zamani. La tatu, tukisha kufanyana nje, ianzishwe kamati ya wataalamu, yaani committee of experts, ya wataalamu wa katiba kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, wakae wapewe terms of reference. Katiba iliyopo sasa, katiba ya Warioba, katiba pendekezwa na pendekezwa ya tume mbalimbali ziwe consolidated. Tuangalie masuala muhimu ambayo yamekuwa na muda mrefu. Ile kamati ya wataalamu iende draft, ije na nyaraka ambayo hiyo ndio kama katiba pendekezwa. Halafu kuna muda wa elimu kwa